mambo ya masomo katika university na TVET, tumeweka mpango kamili. Juzi zilitokea mabarua kutoka university ikiweka pesa ile gharama ya course ama ya masomo ya mtoto. Hiyo ilikuwa ni makosa. Sasa nimeambia wizara wafanye kazi na universities na TVET ili watume barua ambayo sio gharama ya masomo. Watume barua ya kumwambia mzazi ni kiasi gani atalipa. Na leo hizo barua zinatoka katika mambo yetu ya higher education, na kila university na kila TVET itatoa barua ambayo itahakikisha kwamba hakuna mtoto wa Kenya atakosa nafasi ya kusoma university ama TVET kwa sababu ya uwezo wa mzazi. Wale ambao hawana uwezo, serikali ya Kenya tutawalipia. Tumeweka basari, tumeweka scholarship, tumeweka loan, tuhakikisha kwamba watoto wetu wote wanasoma. Ile maneno ya kusema ati watu wanaenda kufanya harambee, hiyo maneno mimi siwezi kubali. Kwa sababu tuko na pesa ya kuhakikisha kwamba watoto wetu wanasoma. Tuko na scholarship ya serikali, tuko na loan ya serikali, iko scholarship kwa county, iko scholarship, iko maneno ya basari kwa constituency, ampaka ata ward. No child in Kenya will have to go and conduct a harambee because we have enough bursaries, we have enough scholarship, we have a loan facility that will make sure that every child in Kenya goes to school. Kwa hivyo, I have given directions this morning that universities issue new letters telling parents how much they are supposed to pay, not telling parents how much the cost of the course is, because they are misleading parents and they are causing unnecessary anxiety. We have enough facilities. We have increased money available for higher education from 45 billion to 82 billion. So we have enough resources to make sure that all our children in TVET, in universities, have access to scholarship, have access to loan, and each child should learn without the impediment of the ability of their parents or their sponsors or their guardians to give them the resources for them to go to school. The government of Kenya will facilitate. Tumelewana? Wazazi mnanielewa? Najua mimi nazungumza na nyinyi hawa hapa na mimi nazungumza na wale wengine hawako hapa. Si ndio?